Ya? Uko wapi? Eh? Uko wapi? Niko hapa. Ah, si ukujo nieleze. Unajua kuna kitu kingine sitakangi sana. Kama nini? Yaani unataka kuniambia kwa nani mtoto paka unakuja kunigombanisha kwa mtoto? Unataka kukombanisha nini? Si alikuwa anauliza tu. No, anauliza namna gani? Na mimi ndio mzazi. Unajua ni ndio kwanga tabia mbaya. Ah ah. Babaani, wacha kugeuga. Wacha kuchange akili. Wacha nikwambie kitu moja. Eh? Tulikuwa tunauliza tu kwa uzuri. Wacha kujifanya akili imeharibika, akili iko njuu nini kujifanya? Unajifanya bure. Nani atatoa hizo vitu? Wewe ndio unabaa uniulize. Na ulaumu. Chakata. Uliwaidi mwezi wa 10. Paka saa hii. Wewe usinileta watoto. Kuna makosa gani? Asichakuleta kuleta watoto. Unaleta watoto nani wasichana unaanza kuniletea. Unaanza kuniletea watoto wanaanza kunisomea mahali niko. Wewe ni mlevi? Yeah. Uko na akili mzuri? Ni uzuri ubaya gani? Mbona akikuuliza kitu kama hiyo? Kama unajua. Akona baba mwingine ndani anafanya kitu. Kama unajua uwezi kaa hapa. Enda queen. Usiniletelete. Kama unajua kaya enda queen. Kwetu raundi hii wewe ndio utaenda. Unanisikia mzuri? Niende. Nishike. Kwangu hapa, kwangu, kwangu hapa, kwangu hapa, hapa. Hii shamba yetu hapa, shamba yangu hii nimenunua. Hii shamba yangu nimejenga na mkopo. Ayayayayaya. Hii nyumba nimejenga na mkopo baba. Ujui. Baba Anita, leo hii, eh? Utajitambulisha vizuri. Utajitambulisha vizuri. Waje nikuambie. Nini? Kama ingekuwa unafuata mambo yako, hii nyumba ningeweka view. Ati ni bia. Ningeweka view nyumba. Lakini kwa sababu una akili yako unakuwa na wanawake hii mambo yako wanawake. Mimi sitakangi uchinga. Na usinileta unajua mimi. Oje hii nichua wewe. Ati sijai kujua. Nilikujua kitambo ya msana basi. Mimi. Sio umemaliza kusema. Mimi niko kwangu. Nakuambia uwezi niletea mtoto. Nani mtoto ni msichana? Uanze kuniletea, anza kuniuliza vitu, mambo ya sikukuu, Christmas. Christmas nini unaambia? Unauliza na uulizangwe. Hiyo ndio ulikuwa unatafutana na yule mama wangu. Sasa sikukuu ni mama wangu. Si sikukuu ndio unatafutana na yeye. Hata ukimleta hapa mwaendia, utakaa. Haya shule ndio wasomesha basi. Haki ya Mungu. Washomesha. Mimi nilizomesha mtoto. Eh, washomesha ndio. Nilimzaa na sitamzomesha. Shomesha ndio. Bila ulikuwa unatuacha hapa nimewalinda miaka ngapi? Kama uyuko ukizurura huku Nairobi ni wewe. Hiyo ndio tabia mbaya. Nikija usiku unagombanisha. Wewe ndio unafanya nikija usiku. Uko kweni ni wewe. Na leo nakwambia mimi masai ya swa na sitoki kwa hii mama. Kuanzia leo nitakuja saa 6 kila wakati nitakuja saa 6. Na kuna kitu mtapata kwangu. Na mimi hata ndurura mtapata. Ukipata mwanaume hapa usiniulize. Makofi utapata. Usinione hivyo. Ukipata mwanaume hapa usiniulize. Si ndio? Haina shida. Haina shida. Si hapa kwangu, si hapa kwangu. Hiyo pombe yako tengemea hiyo. Na ikutegemea kama bibi. Tuonana na wewe, tutakuja usiku. Eh.